Karibu sana katika kipindi chako cha Afya Bora na Kipato Imara, na mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, ni professional in fitness, healthy and nutrition, mtaalamu wa afya, michezo, lishe pamoja na afya. Leo tutaangalia ni kwa nini hujali afya yako. Ziko changamoto nyingi ambazo zinaweza zikakupata kwa sababu tu hujali afya yako. Wewe ni mfanyabiashara. Wewe ni mjasiriamali. Wewe ni mmiliki wa makampuni. Wewe ni mmiliki wa biashara ya mtandao, network marketing business. Wewe ni mmiliki wa duka. Wewe ni mpambanaji tu ambaye unaipambana kwa ajili ya kusaka tonge kila siku kuboresha kipato chako, lakini pia kuhudumia familia yako. Sasa, kwa nini hujali afya yako? Haitakuwa na maana kama utakuwa unapambana sana kutafuta kipato, alafu hupambani sana kuitafuta afya njema. Hicho kipato unachokitafuta kina maana gani sasa? Hizo pesa unazozitafuta zina shughuli gani? Ilhali unajua kuwa mwisho wa kuzitafuta hizi pesa utaenda kuzitumia kutibia changamoto mbalimbali ambazo umezipata za afya katika mamlaka za hospitali. Kujali afya sio ombi. Ni lazima. Na ndio maana hauwezi kuingia katika ulimwengu wa kufanikiwa kama hautatenga muda wa kujali afya yako. Ziko sababu na viko visingizio vingi ambavyo watu wanavyo. Moja kati ya visingizio hivyo wanasema sina muda. Ni kweli huna muda, lakini utakapofika muda ambao mwili wako umekataa kufanya kazi, kiwango chako cha damu kimekataa, kiwango chako cha msukumo wa moyo kimekataa, kiwango chako cha afya na kinga yako ya mwili kimekataa, muda utakuwa nao wa kukaa kitandani bila shaka kabisa, na hautakuwa na uwezo wa kubisha. Kwa hiyo muda utapatikana. Kama muda huu utapatikana na upo unakuja, kwa nini sasa muda wa sasa usipatikane wa wewe kuweza kutengeneza afya yako? Kujali afya ni simple tu. Ni kutenga dakika 25 mpaka 45 kwa siku kufanya shughuli ambazo zimepangwa kitaalamu ili kuweza kujenga afya. Nini maana ya mazoezi? Wengi tunachanganya hapa. Mtu anakuambia mimi shughuli zangu niko bize. Na shughuli zangu natembea sana bwana, shughuli zangu nanyanyua sana vitu. Sikai sehemu moja, naingia huku natoka na nafanya mazoezi. Hapana ndugu yangu, usijiongopee. Iko tofauti kubwa sana ya mazoezi na kazi. Nini maana ya mazoezi? Ushawahi kujiuliza? Kwa mara ya kwanza hapa utapata nini maana ya mazoezi. Hii ni moja kati ya swali ambalo wengi ukiwauliza hawajui maana yake nini. Utakwambia tu kutoa jasho, kurukaruka, kukimbia, nini? Hizo ni aina ya mazoezi na matokeo ya mazoezi, sio maana ya mazoezi. Maana ya mazoezi unaipata hapa Afya Bora Kipato Imara, ambapo tunasaidia watu wapo ushauri unaostahiki kuboresha afya zao za misuli ya ndani na misuli ya nje. Nini maana ya mazoezi? Kulingana na definition kutoka kwa mtaalamu wako mbele hapa Mbaraka Mbwambo, professional in fitness, healthy and nutritionist. Maana ya mazoezi ni mpangilio wa vitendo maalum vilivyoundwa kujenga misuli yako ya ndani pamoja na misuli yako ya nje ya mwili kwa pamoja kushirikiana na mfumo wako wa fahamu. Hiyo ndo maana ya mazoezi. Kwa hiyo kazi zako unazozifanya za kwenda mbio, kazi zako unazozifanya za kutembea sana, kazi zako unazozifanya za kunyanyua vitu vizito hazihusiani na mazoezi, wala sio mazoezi. Mazoezi ni mpangilio wa vitendo maalum vilivyopangwa kushtua misuli ya ndani na misuli ya nje pamoja na mfumo wa fahamu katika muda fulani uliopangwa. Hiyo ndo maana ya mazoezi. Sasa nikusihi wewe katika masiku haya ya mwaka 2024, tukiwa katika mwezi mpya kabisa huu Januari, panga kabisa mipango yako ya kujali afya. Haitakuwa na maana kama unamiliki biashara, kama unafanya kazi, kama unafanya shughuli, kama ni mjasiriamali, kama unamiliki biashara ya network marketing, alafu una kitambi kikubwa na hujali afya yako. Haina maana. Anza leo kujali afya yako wewe kwanza. Tengeneza physical ability uonekane, uwe na muonekano ambao ni healthy. Muonekano healthy wa nje unakupa correspondence ya muonekano healthy wa viungo vyako vya ndani. Kwa sababu bila hivyo utaenda kutumia gharama nyingi sana na muda ambao utakupa changamoto kuweza kuboresha afya yako katika kipindi kinachokuja. Ni siku ya kujali afya,
na huduma hizi tunazipata hapa Afya Bora Kipato Imara, tutakusaidia kuweza kukupa ushauri ndugu yangu, ufanye mazoezi gani, ule chakula gani, upumzike vipi, upangilie vipi kazi zako na shughuli zako ili uweze kupata muda wa mazoezi. Na hii ni Life Will Balance. Katika zile aina tano za utajiri, aina tatu ya utajiri ni physical wealth. Financial wealth, utajiri wa kifedha. Time wealth, utajiri wa muda. Physical wealth, utajiri wa afya yako. Na nne ni mental wealth, utajiri wa afya yako ya akili. Na tano ni social wealth. Lakini uwezi amini, hizi aina tano zote za utajiri, center ni physical, ni utajiri wa afya yako. Hautakuwa na utajiri wa fedha, hautakuwa na utajiri wa muda, hautakuwa na utajiri wa watu, hautakuwa na utajiri wa afya ya akili kama afya yako tu ya mwili haiko sawa. Ni Mbaraka Mbambo, professional in fitness and healthy nutritionist. Tunasaidia watu kuweza kuboresha afya zao kwa kuwapa ushauri unaostahiki ili kuweza kujenga afya yao ya leo, kesho na hata baadaye. Muda na wakati mwingine kwa pamoja tunasema ni Afya Bora Kipato Imara. Karibu sana kupata huduma, tupigie kupitia namba unazoziona hapo. Follow Instagram page Afya Bora Kipato Imara, follow Instagram page Afya Bora Kipato Imara official. Lakini pia follow Instagram page Mbaraka Mbambo, usisahau kuingia katika YouTube channel Mbaraka Mbambo. Ukiingia kwenye Google tu andika Mbaraka Mbambo, utapata details zote, au andika Afya Bora Kipato Imara, utapata details zote. Ni consultant office, tunasaidia watu kuongeza thamani ya pato la nchi. Unajua watu wakiwa katika physical ability nzuri, hata serikali nayo inakuwa na afya nzuri, sababu serikali ni watu na watu wenyewe ndio sisi. Na sisi watu tusipokuwa na afya njema, basi tunakuwa hatuna uzalishaji katika serikali, kupunguza ile nguvu ya thamani ya kila siku, kusaidia asasi zetu za serikali na pia kusaidia kauli mbiu iendelee. Kazi inaendelea vipi kama afya yako ndugu yangu haiko salama? Kazi inaendelea ikiwa afya yako iko salama na iko njema. Mbaraka Mbambo, muda na wakati mwingine tunasema ni Afya Bora na Kipato Imara. Asante.